Hii ni bonga bonga. Unataka kubonga? Je, unataka kubonga kuhusu nini? Acha mimi nibonge kuhusiana na official Nandy aka African Princess. Nandy katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa anapiga piano na kuandika caption ifuatayo: napenda kuchukua nafasi hii kuomba radhi sana sana familia yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu na serikali kwa kilichotokea. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. Hiyo ni posti ambayo aliandika Instagram Nandy kutokana na kile ambacho kinaendelea. Video yake yeye na Bilinasi ambayo wako faraga imeonekana kutembea sana katika mitandao ya kijamii, na haijulikani ni nani ambaye ameivujisha, lakini kati ya wawili hawa kuna mmoja ambaye atakuwa ameivujisha hii video kwa maksudi kabisa. Je, lengo ni nini la kuvujisha video hii? Ama alitaka amtangazie nani? Alitaka amuonyeshe nani? Hayo ni maswali mengi sana ambayo Watanzania wanayaoji. Na pia kutokana na video hii kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, imeonekana Nandy kutukanwa sana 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 kutokana na muonekano wa video yenyewe. Katika video hiyo Billnass ameonekana akimpapasa katika sehemu za makalio yake Nandy. So kutokana na sheria ambazo zimewekwa na YouTube, sikuweza kukuwekea klipu hiyo uione, lakini ukitaka kuiona naenda katika mtandao wa Instagram utakutana nayo posti hiyo, kwa sababu imekuwa ikitrend sana katika posti nyingi za udaku na umbea. So hii ni story kubwa sana ambayo imewahi kutokea Tanzania, na watu wengi sana wanazidi kufuatilia ni nini ambacho watu hao wawili walidhamiria kukionyesha. Huo ni msamaha ambao ameuomba Nandy kwa kuandika katika page yake ya Instagram. Lakini ukienda kwa upande wa pili wa Billnass, katika page yake hajaandika chochote, na pia katika posti nyingi ambazo ameposti amekuwa akimute sehemu ya comment, hivyo huwezi kucomment chochote. Hata ukienda katika page ya Instagram ya Billnass huwezi kukutana na komenti za matusi kwenda kwa Billnass. So mzigo mkubwa umebaki kwa official Nandy aka African Princess. Amebebeshwa mzigo wa matusi mengi sana. Kila mtu anatukana vile ambavyo anajisikia kutukana kutokana na kitu hiki hakijazoeleka kwa nchi ya Tanzania. Lakini ingekuwa kwa watu wa Marekani ama nje ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kwa utamaduni wetu ama desturi na mila ambazo tumekuwa nazo, kitu hiki hakijazoeleka kabisa. So ni nini maoni yako kuhusiana na ishu hii ya Nandy kujisalimisha na kuomba msamaha kwa Watanzania, kwa serikali na ndugu zake pia ambaye ni familia yake? Ulikuwa na mimi EWY, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakupromoshia mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao na duniani kote kiujumla. Usiache kusubscribe. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umetana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.